kwa gospel tunaona na bahati alituambia prayer partner team. Partner wame pray. Afu amen. Amen. Yes, hallelujah. Oh yeah. Timothy that is live in the studio. This is WaterFM Breakfast. He's on the hot seat. My name is DNG. Karibu sana TGF edition. Yoni mbili mbili featuring Sudi boy. Yo. In a bit, nakuchezia pale tricky day. Na tricky day. Ebu nebu tupati yo mistari one time, buda. Nipe. Atifike yako surface lazima ate oe baki top. Unakwanga juu, sisuke baki top. Taka uni bless ni kama wewe ni pop. Alafu nipe bere mendeza mbaka ndisi. Una nipata ye bitch. Mbona unafanya nga nasikwa na ma feeling. Tena unafanya nga na ipanga ma meeting. Apo niko missing, niko kwa call to ma meeting. Wenye wivu wanataka kukucheki uki. Anataka kunitaki nimebaki alone. Hawataki kunitaki tunatenga home. And it's a daddy ukiganza tricky day. Hey msanii. You know my name by now, top shot Mr. DNG. I love to kisikiza ngoma zako maze. There's something that stands out for me. Beat selection buda. Buda unajua kuchagua beat buda. Ubatishi na hizi mabiti. Buda ni kuna biashara ni biashara. Hey, how you know, how do you determine which producers to work with? Kitu ya kwanza ukinotice ni mwakile maproducer wa different. Ndo pia usi sound the same. In as much as producer unaweza kuna producer moja atake kukutolea kitu different, producer kuna identity. Kwe. So lazima atake kwa hiyo identity. Na msee sometimes another feel, hey, maze una sound the same. Mm-hmm. So mwu try kwa kuna maproducer wa different, alafu pia mi uangalia akona strength wapi unajua kwenye club kwenye ma melody kwenye unajua hizo mavitu so unajaribu kuchanganya unadua R&B unadua dancehall unadua something different unaguzisha hata rumba pale ndani mzee akisikia ngoma anashinda mbona ngoma ni tamu unajua nini ni tamu lakini anasikia tu wale orutu wewe orutu pale ma ukiangalia muziki yako ini genre gani do you have a name for it because it's something unique different a genre. Hizo ndo I think bila kujisumbua akili sana na kumaliza wino. Itaduka sabuni, it's different, it's mine. Yeah, it's different, it's mine. Unajua, hakuna msa anakubiwa, ni kitu inatoka real. Alafu na taitaka sabuni juu pia na try to represent culture. Ingine ya mtaa yenye ni ngumu msio fulani wa uptown na the experience kitu kama hiyo through muziki yangu akisikia yani anajua kuna mali fulani vitu zao hapa ni hivi design fulani vitu zao hapa very interesting umesema hivyo mazi tuliona genge ki come up meja kakamnele style yake ukongo ya California silidi ngumu sasa huko na yako yangu mzee that's what's up man originality buda na vitu original hakuna copy paste hapa authenticity authenticity mimi mzee siwezi enjoy mimi mwanzo amenifika mwisho hata mimi mimi yani kama tungeweza kuishi bila wasee ingekuwa fiti sana tu ex wakae kwao tu mijingo boda watengenezwe mahali wakae wapiganange huko tu watusaidie na anything thank you so much sina mkangua rent tunapiga asuli yetu tunatrai kulipa rent majune waende chuo unajua so yani I'm a politician yani mimi hawani bangi hii mambo ya crime unaonaje mambo ya crime mazaji wanakatia sana lakini pia unajua lazima tuangalie nini na kosio kitu maboya wana wax mazaji gavana ifanyeka kitu jo na ndio unaona kama station tunafanya hustle yako initiative mazaji hiyo noma sana hiyo mazaji noma hiyo inajenga vijana au sio in fact tunapeana hair dryer hii wiki niliona mtu wangu kwa any entrepreneur ambaye labda umeingia invest kwa beauty industry ya pale mazaji tuambie wewe ni nani salon iko wapi na mbona unahitaji hair dryer ingia kwenye social media zetu ya at 1FMKE, at DNG Kenya, at of course hasu yako, hashtag 1FM. Jimmy! Yo! Wacha nikwambie, mimi nikisikiza tu muziki zako. Yo! Hit after hit. Hakuna ile ati imepiga pale chublu, chobo, zii, zote ni ndani. Hey, wanze. What is your secret? I think ni vile una connect na wase. Unajua mimi sana sana mabeste wangu iko roho ni ma DJ. Unachiki ma DJ kama JR kama JR baba msing baby. So unajua it's easy because our wanashinda na watu wanajua masikio watu wanajua ni beat gani ni BPM gani unajua. Gani inafanya wase dance. Unajua alafu pia nimekuwa hype man pia. That's what's up. You know, I was talking to one of the promoters, and I was saying, Timothy, that tukianza,
alikuwa pia ni MC. Mm. So unajua tayari crowd inataka nini, unajua engagement ile yeah, inafaa. Yeah. So is that one of the driving factors of yeah, it? Yeah, yeah, yeah. So mshukuru Mungu sana. Alafu pia nimeshindashia pia na same time, so unajua pia ni zile lugha za kutumia. Mm-hmm. Eh, alafu pia mimi nashukuru Mungu pia si create majina mpya mpya zile zina make sense. Kasa yole kasa sabuni. Yole kasa sabuni. Unajua tricky day zile mbili Iromo. Mhm. Haitoshi. Turudi kwenye muziki hapa kuna mambo yanayo kwenye gospel. Hiyo ni gospel. Hiyo ni kitu cha kwanza. Hiyo ni actually kuna tu uchukua directly lakini nufurahi sana kwenye social media na feedback na nini, kuna wasemazo come through wakasema mazee joko masomo zote ushaitoa hii mazili ni mvu kidogo ni na nini na nilifinikani maachieve sababu hiyo ndio ilikuwa ni aim ya kutoa hii ngoma. Number one nilikuwa nataka tu kukuwa real, unajua sababu nilikuwa na feel hey, maze yenyewe kuna siku ya mwisho inaweza fika. Lazima tu sifanye vitu lakini kuna hell na kuna heaven. So Mungu anataka nibonge na Mungu njoo nimwambie mtu wangu in case kitu fulani happen. Usiniweke. Usiniweke nje mtu wangu siko kupenda kwangu. Alafu na wangu. Madredi ukishake tu hivi. Na si chochi by the way watu wangu wa Facebook live na Instagram live maze. Tuko pale kwa show ni mbaya. 97.1 DMC. Oh, yeah. Come on, son. How's your? A big thing. Good papa. Oyole, do mali mimi ni na stay. Oyole, oyole. Kayole till they put me on a grave. Hey.